Rejea kwenye taarifa za baraza la mawaziri ni kwa Simon Chelugui ndiye waziri pekee wa serikali iliyotangulia aliyerejea kwenye baraza jipya la mawaziri ambapo atahudumu katika wizara ya mashirika, biashara ndogo na zile za kadri. Chelugui ambaye aliwahi kugombea useneta, alihudumu katika serikali ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta kama waziri wa maji na unyunyuziaji mashamba maji kabla ya kuhudumu katika wizara ya leba. Chelugui alikuwa miongoni mawaziri waliohudhuria mkutano wa kwanza wa baraza la waziri ulongozo na Rais William Ruto. Hii leo asubuhi Rais William Ruto aliongoza mkutano wa baraza lake la kwanza la mawaziri ambao walihudumu katika utawala wa awamu ya 4 chini ya Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta. Mkutano huo ulikuwa unahitimisha utawala wa serikali iliyoondoka mamlakani ambao muhula wake ulikamilika tarehe 9 mwezi uliopita wakati wa Kenya walichagua serikali mpya. Baraza hilo la kwanza liliangazia hali ya uchumi wa taifa hili, hali ya ukame inayoshuhudiwa kaskazini mwa nchi hii, hali ya kiusalama na chamko la virusi vya Ebola nchini Uganda. Katika uchanganuzi wa hali ya uchumi nchini, baraza hilo la mawaziri liliidhinisha kupunguzwa kwa bajeti ili kuwezesha serikali kushughulikia kikamilifu changamoto zinazoibuka za kitaifa kama vile ukame na ukosefu wa chakula toshelezi. Kwenye swala la usalama katika kaunti za Pokot Magharibi, Baringo pamoja na Elgeyo Marakwet, baraza hilo liliidhinisha ushirikiano wa vitengo vya usalama pamoja na wakazi wa maeneo hayo sawia na viongozi wao katika juhudi za kukabili mizozo iliyodumu kwa muda mrefu. Lakini Simon Chelugui ni mtu mwenye bahati sana, baada ya kuteuliwa kwa mara nyingine katika baraza la mawaziri ya serikali ya Rais William Ruto baada ya kuhudumu kwenye utawala wa Uhuru. Chelugui ameteuliwa kuhudumu katika wizara ya vyama vya ushirika na masuala ya biashara ndogo ambayo ni nguzo muhimu katika serikali ya mrengo wa Kenya Kwanza inaangazia muundo wa uchumi wa kuwainua watu wenye mapato ya chini almaarufu bottom up. Timothy Kipnosu, Darubini.